Kimani Ichungwa. Sante Mheshimiwa Sunguya, Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wote wa kanisa na wananchi wa Ilmasi na Mjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante, mimi nitakuwa mchache wa maneno. Ni muunge tu, nafikiri ni Olemeja ama mama ameongea mambo ya kiongozi anayemjua Mungu. Na nataka tu niwasisitizie hapo ya kuwa sio hili kanisa tu la hapa Ilmasin, ni makanisa mengi ambao tuna ushuhuda ya kuwa kiongozi wetu wa chama chetu cha UDA ambaye tunatarajia, na hapa kwetu, mimi ni jirani wenu hapa Kikuyu, na hapo tu kwetu Kikuyu nyinyi mnatuona, mnatuelewa na mnajua tushaamua na Kiambu yote na mlima Kenya yote. Na hii gong, sababu ni ya mlima, nafikiria ni pate ya mlima Kenya. So sisi watu nasema kutoka Mount Kenya mpaka milima ya Ngong, sisi wote tuko nyuma ya rais wetu wa tano, naibu wa rais William Ruto. Na maeneo haya yetu yote tumeona mheshimiwa naibu wa rais ni mtu mcha Mungu, ni mtu anayemjua Mungu, na ametusaidia sana kwa ujenzi wa kanisa, hata wale wengine wanapofanya utani kwa ile kazi anafanya, mpaka ikafika siku kiongozi mmoja wao akaleta mswada kwa bunge ati wa kuweka sheria yenye itaweka kiwango ya pesa yenye mnaweza kuleta kanisani. Na tunajua Biblia inatuambia hata kwa tithing ni 10% ya mapato yako. Sasa ukiwa mapato yako ni kubwa kidogo alafu uwekewe kidogo, si tumekosea Mungu? Na ndio naibu wa rais akawaambia liwe liwalo, hamwezi kusahihisha Biblia venye mnataka kusahihisha katiba. Na si hata katiba Mungu alisimamisha. Kwa hivyo mimi nitawauliza Wakristo, tunapoingia kwa uchaguzi tunawaambia sisi kama wanasiasa muangalie kiongozi aliye na mpango thabiti wa kuinua uchumi wa nchi yetu na kuinua maisha ya watu. Na nafikiri naibu wa rais, ule mpango ambao amekuwa kieneza wa bottom up ni mpango ambao unaangazia maisha ya mwananchi wa kawaida. Wale wengine ukiwaangalia mipango yao ni mipango ya viongozi na uchochezi wa ukabila, kama vile mama Tobiko ametuambia hapa. Na ni kweli ukiwasikiza, sio hapa tu kwa jamii ya Wamasai. Wakienda kwa jamii ya Wamasai wanawachochea dhidi ya wale wengine. Wakienda kwa jamii ya Wakikuyu wanawachochea dhidi ya wale wengine. Sisi tumeamua kama wana UDA nyuma ya naibu wa rais William Ruto, hakuna siasa ya uchochezi wa ukabila tutakubali watu wafanye kwa nchi yetu. Siasa yetu itakuwa ni ya kuwaleta watu pamoja, kuleta jamii zote pamoja, tukiwa wa Kenya ndani ya chama cha kitaifa. Wale wengine wakichochea wa Kenya, waambieni sisi kama wa Kenya, siasa za ukabila, siasa za migawanyiko tumezikataa. La mwisho, nilisikiza ile uchochezi ilikuwa Narok jana, na nikajiuliza, unachochea watu mambo ya mashamba, mbona huambii watu wa Narok shamba yao ya Iwaso Kidong Ranch nani amechukua? Si wewe ndio unajua wezi wote wa mashamba Kenya hii? Si uambie nani ameimba shamba la Kidong Ranch na atarudishia watu wa Narok siku gani? Na mimi nataka niwaahidi, sababu mimi ni jirani wenu, mimi nitawasaidia hiyo shamba ya Kidong Ranch tutarudisha kwa wenyewe. Si wamechukua? Si hata Kisumu molasses plant ilichukuliwa? Hata hii agong ya veterinary wanachukua? Na hiyo mashamba yote wakiangalia, hawezi kutuambia nani wamechukua, lakini tunawajua. Kwa hivyo tusikubali kuchochewa kwa misingi ya ukabila. Tuamue, tutaungana wote kama wa Kenya ili tujenge Kenya mpya ambayo sisi wote
tunaangaliana kama Mkenya mwenzangu venye sisi tunaishi hapa kama majirani wema. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nikuahidi sisi kama viongozi ambao tuko nyuma yako pamoja na hawa viongozi wa Kajiado, tutaweka watu wetu pamoja na tutajua venye tutafanya kazi chini ya mpango wa bottom up ili uchumi yetu irudi mahali ilikuwa. Tusiwe watu wa kusumbuana na uchochezi na mambo ya kuleta vurugu kati ya Wakenya. Kwa hayo mengi, mimi nitawauliza tu, tutashirikiana na nyinyi nikiwa pande ile ya Kikuyu na nyinyi mshikilie pande hii. Eh? Tuhakikishe yote 100% tarehe 9 mwezi wa 8 yote tumeweka kwa UDA na the 5th president William Ruto. Watu wa Elmasi, tutashirikiana hapo na tutakataa uchochezi. Wale ukiwasikiza na matusi yao, muache matusi na ingilia isikio inatokea hii ingine, tusiweke matusi na tusikize porojo yao na mambo ya uchochezi. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Asante sana. Basi